Walumbi wa lugha wanalughawia kwa lugha adhimu ya Kiswahili, wana maneno yao. Moja kati ya hayo ni hii sentensi ambayo ni methali, baniani mbaya kiatu chake dawa. Ndiyo, methali hii ina maana kwamba kila kitu kina manufaa yake, hata kama wako wenye nia ya kuaminisha kuwa ni kibaya. Hapa namzungumzia mama rais wa Tanzania. Sikumfananisha na kitu kwa maana ni mtu, kwa kuwa kwake maridhia katika utawala wake kumemzidishia maudhi na udhia. Kila uchwao tunashuhudia wenye ndimi za undumila kuwili wakiibuka wakiwa na jejea zao na mengine mengi tu, wengine wakijivika ngozi za chui, kumbe ni mbuzi tena wa kafara. Kizuri zaidi miongoni mwao ni wale ambao methali hii inawaelekea, baniani mbaya kiatu chake dawa. Kifupi, wanafaidika kupitia mama kuliko walivyokuwa wakitaabika chini ya mwamba. Mwamba mwenda zake. Tena mbaya zaidi, waliufyata kabisa, lakini leo wamekuwa na midomo mirefu kama aina ya samaki chuchungi au nduaro. Nasema hii ni nchi yenye muungano wa jamhuri mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania udumu yote kenda. Kwa yanayoendelea na utafiti wangu mdogo, hasa upande wa Zanzibar, wengi wanaamini kuwa madhila, jejea mengi yanayomfika mama ni kwa sababu ya Zanzibari wake. Wapo pande zote mbili, ikiwemo Zanzibar na upande wa pili wa muungano, wanaamini kwa sababu ya jinsi yake etikisa mwanamke, na wako wanaamini kwa sababu ya dini yake. Tumeshuhudia hisia za Uzanzibari Utanganyika zikijitokeza kwa baadhi ya wanaojiita wanasiasa, wengine viongozi wa dini, wakitoa maneno ambayo hayana afya kitaifa na kubeba dhana ubaguzi kashifa kwa Rais Dr. Samia. Nataka nitoe yangu ya moyoni kama si maoni, kwa namna yoyote ile ambayo inapangwa au kutaka kufanywa ili kumkwamisha mama, ni kuligawa taifa na kusababisha mpasuko mkubwa kwa nchi hizi mbili. Tuzingatie. Tena itakuwa mfano wa kuzamisha jahazi likiwa safarini au kutaka lipasuke na msemo acha litote tugawane mbao. Kitakachotokea, Wazanzibari hawataelewa lolote pindi itakavyokuwa hivyo. Na mbaya, kuna wengine ambao wanaamini kwa sababu ya dini yake hawatokubali tena kuwa wavumilivu au kukubali kwa daraja la chini, hasa kwenye maslahi ya nchi yao. Wosia wangu kwa wenye dhamana zao katika kada tofauti ndani ya taifa letu, hili ni letu sote, likitota haliachi mtu, wakiwemo wenye mipango yao yakataka kumfelisha mama, wawe wa karibu au wa mbali. Nasema afadhali ya mrama kuliko kuzama. Iwe wavyo, tutasimama na mama. Mimi ni mzalendo tena wa karibu.